Na kuambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Nimefanya head scan na kuna probability ya kwamba kuna mashini zenye nahitaji za kufanya head scan zaidi zenye ziko Kenya. P3 nishajaziwa na daktari wa serikali. Ni police surgeon. Ameshajaza P3. I am a role model in this country. Okay. Mimi ni mtu ambao vijana wengi wananifuata. Gari iliumizwa na quotation ni around 500,000. My God.